Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati mkataba wa kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa juu wa Simba Sports Club Mzamiru Yasin ukielekea ukingoni msimu huu, mazungumzo kati ya Wekundu wa Msimbazi na Mzamiru yanaendelea ili aweze kuongeza mkataba wa kubakia Msimbazi. Lakini mchezaji huyo pia anawindwa na timu kadhaa ikiwemo Afrika Kusini, na wasauzi hao wamemtaka aende kwa majaribio, lakini corona ndiyo inayokwamisha dili hilo hadi sasa. Kwa hali ilivyo, inaonekana Mzamiru huenda akaondoka Simba na mbadala wake akawa Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto. Hii inatokana Haji Manara kuonekana kuanza kumsifia kwa uwezo wake. Alipata kufanya hivyo kwa Nyonzi maana akatua Msimbazi. Ikumbuko tu kuwa Fei Toto alisajiliwa na Dar es Salaam Africans kimafia wakati Simba wakijiandaa kumalizana naye. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika: Faisal Salum Toto, mmoja kiungo aliyejaliwa uwezo mkubwa uwanjani, alitabiriwa na kocha Emmanuel Amunike kufanya makubwa zaidi. Yes, bado hajatupa alichonacho kwa 100%. Labda anahitajika kujua nini kesho yake ijayo. Sijui nimeeleweka? Akamtag Faisal almaarufu kama Fei Toto kupitia ukurasa wake wa Instagram kisha akapiga makofi. Hata hivyo, Fei Toto msimu huu hajapata nafasi kubwa ya kucheza ndani ya Dar es Salaam Africans tofauti na msimu uliopita chini ya kocha Mwenye Zahera. Mbali na Mzamiru Yasin kutakiwa Saudi, kiungo mwingine wa Simba Sports Club mwenye mashuti makali nje ya 18 ambaye hajapata nafasi kubwa ya kucheza Msimbazi msimu huu, Saidi Hamisi Ndemla. Naye habari kutoka Msimbazi zinasema Wekundu hao wanamtafutia timu ya kucheza nje ya nchi, na ikishindikana basi ataongezewa mkataba wa muda mfupi wa kusalia Msimbazi. Ikumbukwe Saidi Hamisi Ndemla ana uwezo mzuri, ila changamoto yake ni ushindani wa namba kwa vile Simba ina viungo wengi. Kama Ndemla amepata changamoto hiyo, je, Fei Toto kama kweli atatua Msimbazi ataweza kuitatua? Je, wewe una maoni gani kwa Saidi Hamisi Ndemla pale Msimbazi? Je, Fei Toto naye atue Msimbazi? Basi dondosha comment yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.